Kabla mwalimu hajasimama kusema nasi siku ya leo, naomba mimi niseme maneno machache kwa jinsi ambavyo semina zetu zinaendelea na zinafanyika. Hiki ambacho tunataka kufanya tutaweza kufanya pale mwishoni. Kwa hiyo tunahitaji kukifanya sasa hivi. Ni toe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa huduma ya Mwalimu Sifukwe wa hapa Sengerema. Lakini nimshukuru mwalimu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi kwa wiki hii nzima na kwa namna ambavyo ametenga muda kwa ajili ya kutuhudumia sisi sote wa eneo hili la Sengerema, makanisa mbalimbali yaliyoko katika mji wetu huu wa Sengerema. Nikushukuru sana mwalimu na tukukaribisha sana. Wakati mwingine kama nilivyosema asubuhi katika ibada kwamba tunakukaribisha Sengerema. Ile niliyoisema asubuhi sitaisema. Bwana asifiwe. Ila tunakukaribisha tena Sengerema kwa ajili ya huduma hiyo ambayo Mungu ameiweka ndani yako kutumika pamoja na watu wa Mungu. Lakini tumepata neema na baraka nyingi kwa wiki hii. Wiki hii aliyepata hasara kwa kuwa mfululizo kwenye semina apunge mkono. Aliyepata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba hakuna aliyepata hasara kwa sababu ya Mungu. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Yaani kuna kaeneo kwenye maisha yetu ya kiroho huwa inatuchenga, ni eneo hili. Kwamba tutafute ufalme wa Mungu, mengine tutazidishiwa. Jambo la mwisho, nimepewa nafasi hii kuahirisha. Leo ni siku ya mwisho na kwa sababu mafundisho huwa yanaambatana na maombezi pale mwisho, hatutapata nafasi ya utulivu. Kwa hiyo tunahitaji tuahirishe semina hii. Ninaamini kwamba kwa Sengerema ndio semina yetu kwa mwaka huu mpaka mwaka ujao kwa ratiba ya mwalimu na namna ambavyo Mungu atasema naye pamoja na maandalizi ya timu yake na kadhalika. Mwalimu, tukushukuru, nirudie kusema tukushukuru. Ninajua unatembea kwenye mikoa mingi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Karibuni tena Sengerema. Tutakuwa pamoja mwakani, ratiba ikisoma Sengerema kwenye kanisa gani, popote itakaposoma sisi tuko pamoja na ninyi. Karibuni sana, na wa viongozi wa timu msiache kutushirikisha mapema ili kwamba tuanze maandalizi mapema na tushirikiane mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Naomba tusimame. Tunapoahirisha, tamka kile ambacho unataka mwaka kesho kiwe Sengerema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwaka kesho lazima waje, lakini mwambie Mungu kwa dakika chache tu kile ambacho unafikiri mwaka kesho kifanyike kwako, kifanyike kwangu, kifanyike kwa Sengerema yetu. Wageni wanapokuja wasikungute mavumbi kwenye mji wetu. Waondoke wakitamka baraka mpaka watakapofika huko wanakoelekea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru mno kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu wewe una upendo. Sifa yako kuu ni kuwa na upendo nasi. Na tena upendo wako ni wa tofauti na upendo wa kibinadamu. Sisi watu tunapendana kwa sababu tunafurahishana. Lakini wewe Mungu umetupenda kwa sababu tulikuwa na dhambi. Ulipoona dhambi zimezidi ukatupenda. Ukasema sauti ilipotoka mbinguni, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kuwaokoa wale watu? Yesu ulisema nitume mimi. Baada ya dhambi kuzidi, wewe ndio upendo wako ulizidi. Tunakushukuru kwa upendo wako. Tena upendo huu ambao umedhihirika wiki hii kwetu, wa kuwatuma watumishi wako toka Mbeya kwa kilomita za mraba, ni mahali mbali sana na Sengerema, lakini wewe Mungu umehusika, umeonekana. Umewaleta watumishi wako katikati yetu, nasi tumeona baraka, nasi tumekuona Bwana.
Tunakuhitaji sasa tunapoahirisha semina hii kwa mwaka huu katika eneo letu la Sengerema. Fungua milango zaidi kwa mwaka ujao. Endelea kusema nasi, endelea kusema na kila mmoja wetu, endelea kufanyika kwa baraka, na mafundisho haya tuliyopata mwaka huu Yesu yakatusogeze hatua nyingine. Hata watumishi wako watakaporudi watukute katika utukufu mwingine, watukute katika imani nyingine, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia baraka na tunatamka baraka kwao. Yesu, ukawabariki, tena ukafanyike kuwa msaada, ukafanyike kuwa ulinzi katika njia yao wanapotoka hapa kwetu leo usiku kuelekea Bunda. Bwana Yesu, ukawatangulie hata familia zao na nyumba zao, watoto wao ambao Bwana wamewaacha katika familia zao huko. Yesu, ukawalinde, ukawabariki katika jina la Yesu. Tunawaweka wakfu mikononi mwako kwa huduma inayoanza kesho, na iliyoanza leo, na hata kesho na wiki nzima. Tunawaweka wakfu Bwana katika jina la Yesu. Tunalituma neno lako katika mji ule wa Bunda. Neema yako itoshayo ikapate kuwa pamoja nao, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Semina hii ya Sengerema mwaka huu tunaiahirisha rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza mkono wako wa kulia juu. Sema, Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa jioni ya leo. Niko tayari Bwana kupokea neno lako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo ni siku ya hitimisho. Hitimisho ya semina. Hitimisho la semina mahali hapa Bwana, na mimi niko hapa. Ninaomba usinipite,
jioni ya leo ninaomba usinipite, uiguse roho yangu, yaguse maisha yangu, unijibu maombi yangu jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mungu uliye hai kwenye maisha yangu kwa upya kabisa. Jioni ya leo jidhihirishe kwangu, nionekanie tena kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Mwalimu, kwa nini umesema hicho ulichokisema? Kwa mfano, semina tuliokuwa nayo hapa nilikwambia uwezo ulio nao unaweza kuzuiliwa. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa nikawa naandika, Roho Mtakatifu akaniongoza vitu kama 7 ambavyo vinatumika ili kuzuia uwezo ulio nao. Lakini hivyo vitu 7 utagundua nikiwa kwenye semina hii, kila nilipojaribu kutaka kugusa, Roho Mtakatifu hakunipa wepesi wa kwenda huko, kwa sababu ni vitu vingi. Unanisikia mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utagundua wale ambao mlikuwepo nilikuwa nakwambia uwezo wa kihekima, lakini kukupa tafsiri ya hekima kama uwezo sijaweza kukupa. Lakini na hakika wakati nazungumza, Roho Mtakatifu alikuwa anakupandikizia kitu ndani cha kujua kwamba ili nionekane pia nina uwezo wa kimungu lazima niwe na hekima ya kimungu. Lakini sija kutofautishia, kwa sababu kuna aina 3 kuu za hekima, ambayo kila aina ina branches, ina matawi ya hekima. Hekima ina matawi. Kwa mfano, hekima ya kimungu ina matawi karibia 12. Hekima ya kimungu, branches. Lakini hekima ya kibinadamu nayo pia ina matawi yake. Lakini kuna hekima inaitwa hekima ya dunia hii. Lakini kuna hekima inaitwa hekima ya kishetani. Hizo ni kama aina kuu 4 za hekima ambazo zina matawi chini yake. Ni kama vile unapojifunza akili. Nimekuzungumzia tu kuhusu akili, lakini kuna aina ya akili, aina za akili. Kwa mfano, unapojifunza juu ya elimu ya malaika, unaposema malaika wana intellect, tunaposema malaika wana akili, akili ya kimalaika ni akili ya namna gani? Sasa hilo ni somo linahusu malaika. Lakini unapojifunza aina za akili ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo, utakuja kugundua kuna aina mbalimbali ya akili. Sasa vitu kama hivyo huwezi kufundisha vyote ndani ya siku 7 au siku 8. Na ndio maana ukija kwenye semina namna hii, vitu vinaweza kuwa vingi, lakini unamuomba Roho Mtakatifu, niseme kipi, nisiseme kipi. Na ndio maana vingine tunajaribu kuandika basi kwenye vitabu, lakini kwa mzigo ambao Mungu alikuwa amenipa kwenye hiki kitabu na vitu vilivyomo ndani yake, umeona najaribu kukugusia hivyo vitu vichache. Na hiki kitabu mwakani mwezi wa 7 tarehe 1 kitakuwa kiko tayari, kimetoka, kiko printed. Na semina hii au darasa hilo linalotakiwa kuendeshwa linatakiwa kufika mwakani mwezi wa 6 tarehe 5 au tarehe 10 liwe limeisha. Yani kurasa na chapter zote za vitabu na maarifa ambayo Mungu ameweka kwenye hicho kitabu watu wawe wamepata. Na ndio maana hilo darasa nikawa natamani na namuomba Mungu sana angalau wafike 1000, kwa sababu watu 1000 wakipata elimu hii ya uwezo wa kimungu ndani yake na neema, kujaa neema na uwezo, nina uhakika sana kanisa litakuwa limepona kwa eneo kubwa sana. Haleluya, watu wa Mungu, jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sasa, hebu tuanze, turudi kwenye somo letu
Kwa kifupi sana, somo letu linasema njia anayoitumia Roho Mtakatifu kuamsha au kuhuisha uwezo wa kimungu ndani yako. Na jana tumeona njia mojawapo, lakini nilishakwambia mpaka Roho Mtakatifu anataka kuamsha uwezo wa kimungu ndani, maana yake kuna kitu kimefanyika ndani ya huo uwezo. Amen, amen. Sasa nikakueleza kwamba njia mojawapo anayotumia ni kujazwa nguvu zake, kukujaza nguvu, kukujaza nguvu. Na nikakuonyesha kukujaza nguvu maana yake anakupa mafuta. Nikakupa mfano wa Yesu. Nilikupa mfano wa Yesu. Nikakupa mfano wa yule aliyekuwa amefungwa na maroho nchi ya Wagerasi, kwamba anapokujaza mafuta anavunja nila, anapokujaza mafuta anakupa nguvu ya uwezesho ili kufanya kile ambacho Mungu alikukusudia. Njia nyingine, haraka andika hii, njia nyingine Roho Mtakatifu anatumia nini ili kuamsha uwezo au kukupa uwezo? Mwingine anakuwa hana huo uwezo, anapokea. Huwa anatumia nini? Anatumia kitu kinaitwa neema yake. Sema neema yake. Sema neema yake. Na ukielewa hapa utagundua kwa nini unaweza kumkuta mtu anaomba, Mungu naomba neema yako tu, neema yako tu. Mtu anayeomba hayo maombi amejua nguvu ya neema. Anatumia kitu kinaitwa neema yake. Neema yake. Na ndio maana Roho Mtakatifu anapokuwa amebeba neema, anapokuwa amebeba neema na anapoamua kuachilia neema yake kwa ajili ya kuwasaidia watu wake, saa hiyo huwa anaitwa Roho wa neema. Roho wa neema. Kwa nini Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema? Kwa sababu ndiye anayebeba kugawa na kudhihirisha neema ya Mungu kwa wanadamu. Ukisoma Waebrania 10:29 inamtambulisha Roho Mtakatifu kama Roho wa neema. Nisikilize vizuri. Roho Mtakatifu kama Roho wa neema. Roho Mtakatifu kama Roho wa neema. Roho Mtakatifu kama Roho wa neema. Roho wa neema. Kwa unapohitaji Roho Mtakatifu, unapohitaji neema, Roho Mtakatifu amebeba hiyo neema. Yeye ndiye huwa anaifunua, yeye ndiye huwa anaiachilia, na anapoiachilia kuna kitu anakuwa anataka kukifanya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Waebrania 10:29 inasema hivi: mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu cha ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Angalia, kumfanyia jeuri Roho wa neema. Mtu anamfanyia jeuri Roho wa neema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayemsema hapo Roho wa neema ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ndiye anaitwa Roho wa neema. Na unisikilize, anapoitwa Roho wa neema ni kwa sababu ndiye anayebeba kugawa na kudhihirisha neema ya Mungu. Ndiye custodian wa neema. Yesu aliposema nitamleta msaidizi mwingine, kwa vile unaposema Kristo amenipa neema, anayeifunua ile neema ni msaidizi mwingine. Amen. Msaidizi mwingine aitwaye nani? Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu huwa anaitumia neema kudhihirisha uwezo wa kimungu ndani yako. Kwa nini anaitumia neema? Kwa sababu kuna vitu ili upokee kwa Mungu, vigezo vilivyowekwa mbinguni, huwezi kuvifikia. Huwezi kuvifikia. Kuna vitu ili uvipokee, kama Mungu angetaka afuate vigezo nje ya neema, vigezo huwezi kuvifikia.
Aliwapa wana wa Israeli Torati wakashindwa. Alilipa taifa lake Torati ikafeli, wakafeli. Mungu akiweka vigezo nje ya neema, hakuna mwanadamu angefikia. Ndio maana hata kuokolewa tunaokolewa kwa neema. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kuna vitu ukitaka kuvipokea lazima neema ihusike. Ndio maana Roho Mtakatifu kuna vitu akitaka kuviachilia, uwezo akitaka kuuachilia kwenye maisha yako, kuna uwezo atauachilia kwa sababu ya neema. Kwa sababu ya neema, sio kwa sababu ni muombaji sana. Niliwahi kutana na rafiki yangu mmoja, mwalimu wa neno la Mungu kule kaskazini, kule Arusha. Mungu amempa neema kubwa sana. Nilipokutana naye namna hii, nikaa namuuliza maswali. Anamiliki redio yake kabisa. Redio yake inahubiri mikoa kadhaa. Nikamuuliza, unawezaje kusimamia huduma kubwa namna hii? Akaniambia, mwalimu, ni neema. Alafu akaniambia, sio kwa sababu naomba. Asema kwa sababu niliwahi kwenda mlimani nikakuta kuna watu wanaomba kuliko mimi, lakini mimi Mungu amenipa wajibu huu mkubwa kwa sababu ya neema. Kwa hiyo unagundua, na akasema neema inaweza kukufikisha mahali ambapo hata ukiulizwa umefikaje na wewe huna majibu ya kuwajibu watu. Neema inakufikisha mahali bila kukimbia. Neema inakufikisha mahali bila kutembea. Alafu ukiuliza umefikaje na wewe huna majibu. Akaeleza ni kazi ya neema. Akaniambia kwa kifupi sana. Na ndipo nilipojifunza, nikagundua Roho Mtakatifu kuna vitu ili akupe uwezo ni neema tu. Neema yake huwa anaitumia. Neema yake, angalia Warumi 12, fungua haraka. Warumi 12 ndio tunamaliza hivi. Warumi 12 4 mpaka 5. Warumi 12 4 mpaka 5. Umeshapata mtu wa Mungu? Warumi 12 4 mpaka 5. Naomba utulivu kidogo. Kama mwenzako anaongea, mwambie tulia kidogo, tunamaliza. Warumi 12 mstari wa 4 mpaka wa 5. Umeshapata Warumi 12? Watoto mtatoa baadaye, mtaweka baadaye. Warumi 12 mstari wa 4 mpaka wa 5. Mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi. Anasema na sisi tulio wengi. Tuanzie mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka wa 5. Wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Mstari wa 4. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja na mwenzake. Mstari wa 6. Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Sema tuna karama zilizo mbalimbali. Anasema kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya neema mliopewa. Maana yake kwa kadri ya kiwango. Yani hizo karama mbalimbali tunazo, lakini ni kwa kadri ya neema uliopewa. Maana yake kiwango cha neema kinafunguliwa kiwango cha karama za kimungu kwenye maisha. Na karama, nilikwambia kuna uwezo unaitwa karama. Si nilikwambia kuna uwezo unaitwa kipawa, kuna uwezo unaitwa karama. Roho Mtakatifu anapotaka kukuongezea uwezo ndani yako, anaachilia kitu kinaitwa karama. Lakini kupitia nini? Neema. Neema. Anasema kwa kadri ya neema mliopewa. Ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Haleluya, watu wa Mungu. Tunazo karama za aina mbalimbali kwa kadri ya neema. Maana yake neema
ya Mungu inaweza ikakufanya ukapokea uwezo wa vitu vya kimungu ndani yako kwa kadri ya hiyo neema ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia ndani yako, sio kwa kadri ya bidii. Kuna sehemu ya bidii, bidii na sehemu yake, lakini hapa ni neema. Kuna vitu hata uwe na bidii namna gani huwezi kuvipata, kwa sababu vinahitaji neema ya Mungu peke yake. Vigezo vya kupokea hivyo vitu huwezi kuwa navyo, unahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotaka kuamsha uwezo au kukupa uwezo fulani, moja ya njia anayotumia, tena ni njia kubwa, hii ni neema. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anapotaka kutuokoa, Biblia inasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Maana yake neema inafungua mlango wa kupokea uwezo wa kimungu ndani yetu. Mtu ambaye hakustahili, na saa nyingine watu wao wanakasirika, huyu si alikuwa mlevi tu, imewezekaneje leo anasimama kutuambia mambo mazito haya ya kimungu? Kayatoa wapi? Ila huyu Mungu ni wa ajabu. Nasikia mtu mwingine anasema huyu Mungu ni wa ajabu. Huyu mtu amepata wapi uwezo huu? Amepata wapi uwezo? Wanasahau kuna kitu kinaitwa neema. Neema, angalia Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9 hadi wa 10 kwa kifupi. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9 hadi wa 10. Utasoma habari za nani? Unasoma habari za Paulo. Anasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa nani? Mitume, kwa sababu naliliuzi kanisa la Mungu. Angalia anachosema. Anasema, lakini kwa neema ya nani? Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Maana yake kilichonibadilisha kutoka kwenye kuwa mtu nisiyestahili kabisa, mtu niliyekuwa mbaya, nikapokea uwezo huu wa kuwa mtume, ni neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi ya Mungu, Paulo anatuonyesha hapo, neema ya Mungu ndio iliyomsaidia, ndio iliyomsaidia. Kumbuka nilikwambia uwezo ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo neema ya Mungu ilimfanya Paulo kuwa mtume. Neema ya Mungu ikampa uwezo wa kuwa apostol. Alafu neema ya Mungu ikampa uwezo wa kufanya kazi kama apostol. Unaweza ukawa na apostol jina. Kwa mfano, unaweza ukaitwa mwalimu jina. Unaweza ukaitwa mchungaji jina. Mchungaji atanielewa. Unaweza ukaitwa mchungaji lakini uwezo wa kuchunga hauna. Unaweza ukaitwa mchungaji lakini uwezo wa kulilisha kundi hauna. Unaweza ukaitwa mwalimu lakini uwezo wa kufundisha hauna. Sasa Paulo anasema, kwa neema ya Mungu nimefanywa kuwa mtume. Utume, kumbuka, ni huduma, ni kalama ya huduma, ni huduma. Amepewa talanta kwa neema ya Mungu, lakini kwa neema ya Mungu pia amekuwa na uwezo wa kufanya sawasawa na wito aliopewa. Kwa neema ya Mungu amepokea wito. Kwa neema ya Mungu amekuwa na uwezo wa kufanya kazi sawasawa na wito, tena akafanya kazi kuzidi hao wote. Kilichofanya apokee huo uwezo ni nini? Neema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotaka kuhuisha, na inataka nikupe hii siri, mtu wa Sengelema, saa nyingine ukijipima hivi unasema, kwanza mimi Mungu, mimi nilivyo hivi, historia yangu mbaya, maisha yangu yenyewe hayaeleweki. Sasa kweli Mungu unaweza kunisikia? Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba neema yako tu inifungulie mlango, na mimi nataka kuyaishi maisha ambayo ulinikusudia. Na kuhakikishia Mungu hata nyamaza ikiwa umeelewa nguvu ya neema. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen. Unamwambia Mungu, naomba neema yako. Tena omba mwenyewe, jiwekee muda. Unaomba asubuhi, hata kama ni muda kidogo, kiwa kazini. Mungu, naomba neema yako, nipe uwezo,
nipe uwezo kwa neema tu Bwana, kwa sababu inawezekana mimi sistahili, mimi sijaokoka muda mrefu, mimi sijawahi kufundishwa, mimi sijui chochote, lakini naomba ile neema inaowasaidiaga wengine, hiyo neema, kupitia hiyo neema unipe uwezo na mimi, unipe uwezo na mimi, unipe uwezo na mimi. Nakwambia Roho Mtakatifu hata nyamaza, kwa sababu kiu itakayokuwa ndani yako ya kuona Mungu anakutendea kwa njia ya neema, atakutendea tu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Andika hili la mwisho, andika njia ya pili, njia ya tatu. Roho Mtakatifu anatumia imani. Sema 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 imani. Roho Mtakatifu anatumia imani. Imani ili kuachilia uwezo ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuna vitu akitaka kuviachilia anatumia imani. Imani. Na ndio maana mtu asicheze na imani yako. Imani yako ndio fedha. Imani yako ni maisha yako. Imani yako ni hatima yako. Roho Mtakatifu anatumiaga imani. Sikiliza, mahali pengine Yesu anasema aniaminie mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji iliyo hai itatoka wapi? Ndani yake. Itatoka kwa nani? Amwaminie Yesu. Kuna mtu anasema nataka kujazwa Roho Mtakatifu, nataka nipate uwezo wa nguvu zake. Sikiliza, anasema aniaminie mimi. Kwa Roho Mtakatifu anatumia imani. Imani ni kuwa na hakika. Unasema na hakika kwamba Roho Mtakatifu yupo. Naamini kwamba Roho Mtakatifu yupo. Naamini kwamba Roho Mtakatifu anaweza kunijaza. Naamini kwamba Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha maisha yangu. Ile imani Roho Mtakatifu anaitumia. Na saa nyingine kama una imani, angalia Roho Mtakatifu anachofanya. Anakupa uwezo wa kiimani. Kumbuka imani yenyewe ni uwezo. Anakupa uwezo unaitwa uwezo wa kiimani. Mwalimu anakupaje? Angalia, andika hii kitu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9. Anazungumza juu ya karama. Tunamaliza watu wa Mungu, nivumilie tu, ndio namaliza hivi. Wakorinto wa kwanza 12. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 na wa 9. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Sema apewa neno la hekima. Anasema na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yule. Mstari wa 9, mwingine imani katika Roho yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Sasa angalia, na mwingine anapewa imani. Kuna imani inayoitwa karama ya imani. Unapewa kama zawadi. Unapewa kama zawadi. Na hii imani ya namna hii utaiangalia mahali pengine kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Anasema tumeokolewa kwa neema, wala sio kwa matendo ya mtu yeyote, asije akajisifu. Waefeso, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu. Haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Neno kipawa cha Mungu maana yake ni zawadi. It is a gift from God. Ni zawadi kutoka kwa Mungu, wala si kwa matendo mtu yoyote asije akajisifu. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Maana yake imani ni njia. Kwa njia ya imani. Kwa Roho Mtakatifu anapotaka kukupa uwezo, anatumia njia mojawapo anayotumia ni imani. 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 Yote yawezekana. Unafahamu wimbo? Kwa imani. Yote yawezekana. Twende. Kwa imani. Yote
baraka tunapewa kwa imani, yote yawezekana. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Na nguvu tunapewa kwa imani, yote yawezekana. Kwa mapenzi tunapata kwa imani, yote yawezekana. Kwa imani, magonjwa tunapona kwa imani, yote yawezekana. Kwa imani uchumi yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani. Haleluya, haleluya. Yote yanawezekana kwa imani. Imani ni njia ya kusababisha yote yawezekane. Ukiweka msimamo ukasema katika jambo hili ninamwamini Mungu aliye hai, hata kama sioni njia, lakini yuko Mungu ninayemwamini. Mungu akaiona ile imani kwenye moyo. Mahali pengine Yesu alisema sawa sawa na imani yako, pokea, inuka na uende. Imani, Roho Mtakatifu, watu wa Mungu anatumiaga imani. Kuna mambo unayachelewesha kwa sababu umeiweka imani pembeni. Activate hiyo imani. Ruhusu neno la Mungu liamshe imani yako. Kuna mambo Roho Mtakatifu anayo kwa ajili ya maisha yako. Kuna uwezo anao ambao huko tayari kuuachilia. Kuna mahali unajiona wa kawaida. Subiri, imani ikiwa kazini, yote yanawezekana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Yote yawezekana kwa imani. Waebrania 11:11. Kwa imani, tena inaanza Sala naye alipokea uwezo kwa imani. Kwa hiyo Mungu alitumia imani kusababisha Sala. Angalia lile neno, kwa imani, through faith. Kupitia imani hata Sala mwenyewe alipokea uwezo. Anaposema kwa imani, unasema na mimi nataka nipokee uwezo. Kama Sala yeye shida yake ilikuwa ni mtoto, tumbo la kuzaa mtoto lilikuwa limeharibika, mimi shida yangu ni uchumi, mimi shida yangu ni afya, na mimi nataka kupitia imani nipokee uwezo. Kwa hiyo unagundua Mungu anatumiaga imani ili kuachilia uwezo kwa mtu. Kama umenielewa sema amina. Ukijua unaye Mungu, haijalishi jambo unalolihitaji ni kubwa kiasi gani, muamini Mungu aliye hai. Inaweza lisitokee leo, lakini litatokea. Kama hautachoka kuamini, nasema litatokea. Nasema litatokea. Kasome maandiko Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna aliyemwamini Mungu kwa kumaanisha Mungu akamwacha. Never. And it will never happen. Haitakai tokee. Atokee binti, atokee kijana, atokee baba, atokee mtumishi, atokee mama, atokee mwanaume, atokee mwanamke, atokee mtoto, aseme na muamini Mungu, na muamini Mungu, na muamini Mungu, na muamini Mungu aliye hai. Atembee na Mungu kwa imani, aishi kwa imani, alafu huyo Mungu amwache. Mungu hajawahi kumwacha mtu wa namna hiyo. Hajawahi. Hajawahi. Na ndio maana moja ya kitu kinawindwa kwa gharama sana ni imani yako. Imani yako. Shetani anatumia mpaka mafundisho ili kuzofisha imani yako. Anatumia. Shetani anatumia kila kitu ili kuharibu imani yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kama umenielewa sema amen.
Jambo la mwisho, andika sauti yake. Huwa anatumia sauti yake. Andika hii, Wafalme wa kwanza sura ya 19. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Lakini mimi nikusomee tu mstari wa 12 mpaka wa 13. Mstari wa 12 mpaka wa 13 na ule wa 18. Mstari wa 12 anasema, baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Sema sauti ndogo ya utulivu. Hainaga mbwembwe, ndogo kabisa ya utulivu. Hainaga mbwembwe kama hivi watumishi tunavyoongea hapa. Haleluya, haleluya. Amna, sauti ya Mungu hainaga mbwembwe, ndogo ya utulivu. Nini kikatokea? Anasema, ikawa Elia aliposikia akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Elia? Endelea. Sauti ya Mungu hiyo inamjia inasema, unafanya nini hapa? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, na wananitafuta roho yangu waniue. Ameshakata tamaa tena, wakati wameshapewa chakula. Rudi mstari wa 5, rudi mstari wa 4, rudi mstari wa 4. Sikia mstari wa 4. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 4 unasemaje? Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa, baada ya kuwa amemwacha mtumishi wake. Akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, anatembea bila kusimama. Akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Anajiombea roho afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa maana mimi si mwema kuliko baba zangu. Yani amepata mahangaiko, amechoka, anajiombea roho yake afe. Anamwambia Mungu kwa lugha nyepesi, niue. Huyu anayesema niue, mwalimu, kulitokea nini? Yezebeli, mmiliki wa madhabahu za miungu mama lao, mama la manabii wa Baali. Manabii wake wameuawa kwenye sura ya 17, sura ya 18 wameuawa manabii zake. Alafu mfalme kwenye mstari wa kwanza sura ya 19 anampelekea mkewe Yezebeli. Yeye anamuona ni mwanamke, lakini kumbe huyu mama ndani yake, nje amevaa mwili, lakini ndani yake ni shetani anayetembea, amevaa sura ya mwanamke. Naye mama akajiapiza. Angalia mstari wa kwanza, tumalize hapo, niombe tuondoke. Anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Mwanamke akasemaje? Ndipo Yezebeli akampelekea Elia mjumbe, akasema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao uliowaua. Mwanamke anatuma walaka, anatuma ujumbe, neno, ujumbe uliojaa vitisho. Kama ulivyowaua manabii zangu, ndivyo na wewe utakavyokufa. Maandiko yanasemaje? Elia alipopokea ule ujumbe akakimbia. Kumbuka kwenye sura iliyopita alimetoka kushusha moto, usisahau. Katoka kushusha moto mbinguni na umeshuka. Na ijulikane leo kwamba Mungu wa mbinguni ukashuka. Lakini alipopelekewa uwalaka, unaelewa kilichotokea? Imani ilipigwa, anatetemeka, anakimbia, akatembea, akamwacha paka mfanyakazi wake, akaenda paka jangwani. Alipofika jangwani, ndipo anajiombea ule mstari niliokuambia, anajiombea afe. Unasema Elia naye alikuwa wajabu, katoka kushusha moto jana, kamuona Mungu, leo anajiombea afe. Anajua shughuli ya Yezebeli. Ameshaona akiua. Yezebeli amewaua watumishi wa Bwana, na Elia sasa ndiye anawindwa. Nchi nzima, nchi nzima inakusaka wewe, nchi nzima anatafutwa Elia. Unafikiri ilikuwaje? Ninapomaliza hapo, sikiliza kilichomsaidia Elia ni nini. Maana yake ule uwezo wa kuamini, uwezo wa ujasiri ulikufa, akawa anajiombea kufa. Kilichomsaidia nini? Kwa lugha nyingine, amekata tamaa, anajiombea kufa. Kilichomsaidia ni nini? Sauti ya Mungu
Roho Mtakatifu jamani, akitaka kuamsha kilichouawa, analetaga sauti yake. Malaika anamuona hapa amelala, anajiombea kufa. Mungu anamtuma malaika wa Bwana kwenye mletemu. Malaika wa Bwana alipofika akasemaje? Anasema, wewe kijana inuka. Safari bado. Kula. Akala kidogo, akula sana. Alipokula kidogo akajilaza tena. Malaika akasema, acha uzembe, kula chakula. Kula. Yeye anasema akaenda kwa kile chakula kwa muda wa siku 40. Unaelewa? Chakula kinawakilisha nini? Unajua ule mkate unawakilisha nini? Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu. Kula. Akapata nguvu. Amepata nguvu, lakini hakutembea kuendelea na kazi yake. Akaenda kujificha kwenye pango wasimuone. Mungu akamfuata mpaka kwenye pango. Sauti ya Mungu ilipokuja yenyewe, malaika alikuja lakini hakumsaidia. Alimsaidia kwa muda mfupi. Alimsaidia kwa muda mfupi. Lakini Mungu akija hakusaidii kwa muda mfupi. Ukikutana na Mungu, historia inabadilika. Mungu alipokuja mwenyewe, wakati anakuja vikatangulia mvingola. Si unajua mfalme anakuja. Kasome maandiko kwenye hiyo sura niliyokuambia. Mfalme anakuja, Biblia inasema nchi ikatetemeka, moto, milima inapasuka, lakini Mungu hakuwemo. Palipokuwa na utulivu, ndipo sauti ya utulivu inasikika. Elia akatoka. Afu ndipo Bwana akaanza kuongea naye. Naye Mungu anamuuliza, unafanya nini hapa? Unafanya nini? Unafanya nini hapa? Kwa nini umekaa hapa? Yaani wewe umejificha, alafu Mungu anakuja kukuuliza, kwa nini umekaa hapa? Elia anasema, wewe Mungu hujui, mimi ninasikia wivu wa Bwana, wivu. Mungu anamtazama huyu kijana huyu, ana matatizo. Wivu wa Bwana unakuja kujificha kwenye pango? Najisikia wivu, wameua wote, nimebaki mimi, na mimi wanataka kuniua. Unajua Mungu alimwambiaje? Akamwambia, kijana inuka, sasa ninakutuma, kazi bado inakuhusu. Kuna watu unatakuka watie mafuta. Elia aliposikia sauti ya Mungu, unaona alijiombea kufa tena. Nakuuliza swali, alijiombea kufa tena? Nakuuliza swali, alijiombea kufa tena? Nakuuliza swali, alijiombea kufa tena? Sauti ya Mungu iliposikika ikamtia nguvu kwa upya. Kuna saa sauti ya Mungu inapokuja mahali ulipokata tamaa, sauti ya Mungu ndani yake imebeba power. Haleluya, haleluya, haleluya. Nabii alikata tamaa kujiombea kufa. Kumbe kuna wakati wa kupitia magumu, lakini Mungu alimsaidia. Roho Mtakatifu anatumia sauti yake. Kuna nguvu ili akupe, lazima atumie sauti yake. Kuna aina ya imani ili uwe nayo kama uwezo ndani yako wa kimsimamo, lazima akupe. Ndio maana unasikia mtu ana msimamo, mnasema utakufa, anakuambia afi mtu. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Unamwambia utakuwa maskini, anakuambia sitakufa maskini mimi, Mungu ameniambia. Kinachompa ujasiri nini? Sauti ya Mungu aliye hai. Ndio maana nakuombea hizi njia 4 nilizokuambia tangu siku ya jana mpaka leo. Bwana akujalie hiyo neema ya kuwa na hizo njia. Roho Mtakatifu azitumie na kwako. Eneo ambalo uliwahi kujiombea kufa, si tu kwamba Bwana aje aongee na wewe, lakini akubadilishie direction, uone kwamba inawezekana tena. Kama ambavyo Elia aliinuka na akaendelea mbele kwa ujasiri, Bwana ilete sauti kwenye maisha yako, akuonyeshe kwamba unaweza kuishi na kuendelea mbele. Kama unanielewa sema amen. Simama kwa miguu yako, simama. Simama. Tunataka tuombe sasa. Ushike na sadaka yako, nataka nikuombee. Manda raba shanda raba korabasa. Nataka tuombe. Rimanda raba korobosa. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Na unisogezee pembeni. Mchungaji ametoka kidogo. Mratibu unaweza kuja hapa. Nikuombe mratibu. Na wewe Steve njoo hapa. Wachache. Mnajua tunaomba nini, na mimi nitasaidiana na ninyi juu ya watoto hao. Juu ya watoto hao. Nataka tuombe. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Mungu anaweza kuongea na wewe hata kwenye afya yako. Usikate tamaa.
Usikate tamaa. Kama Mungu hajasema, haijalishi nani amesema, haijalishi nani amesema, msemaji wa mwisho ni Mungu peke yake, sio watu. Sio watu. Mandarabashi. Nataka tuombe. Yote yawezekana kwa imani. Nyinyi endeleeni sasa. Unaelewa hicho nilichosema? Endelea. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Mandarabasha. Rikandarabashadarabako. Rimandarabashadarabako rabasai. Rindo robo sikiriandarabasa. Mungu asikupite jioni hii. Mungu asikupite jioni hii. Fuatana na mimi maombi haya. Sema Mungu ria hai. Paza sauti yako, sema Mungu ria hai. Paza sauti yako tena, sema Mungu ria hai. Katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako. Jioni ya leo umesema nami. Mungu ria hai. Kwa jina la Yesu nimeinua mikono yangu, shala ya kunyenyekea, shala ya kusalenda mbele za uso wako, katika jina la Yesu. Bwana, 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 jioni ya leo, jioni ya leo ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe. Wewe unajua hali yangu ya kiroho, maisha yangu, mahali ninapopitia. Wewe unajua Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba rehema zako, ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia hii. Ni jioni, ninakuhitaji wewe, uyaguse maisha yangu kwa upya kabisa, kwa upya kabisa. Itume sauti yako initoe Bwana mahali nilipokwama, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Itume sauti yako, itume sauti yako, ibadilishe Bwana afya yangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Itume sauti yako, ihuishe Bwana uwezo wako ulioko ndani yangu, uliozofika jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Yesu, ninakuita jioni ya leo. Yesu, ninakuita jioni ya leo, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, ninakuita jioni ya leo. Yesu, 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 jioni ya leo ninakuita, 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 ninakuita. Neno lako linasema, neno lako linasema, niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo magumu na makubwa msiyoyajua. Yesu, jioni ya leo ninakuita, ninakuita. Roho Mtakatifu, ninakuita. Neema yako, neema yako, neema yako ya uponyaji, neema yako ya ukombozi, neema yako, neema yako ya uponyaji iachilie kwenye maisha yangu, iachilie kwenye familia, iachilie kwenye afya yangu. Neema yako, neema yako, neema yako, neema yako Yesu, neema yako iachilie juu ya
maisha yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amsha moyo wangu, amsha nafsi yangu, amsha roho yangu iliyochoka, iliyochoka. Iamshe, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Muombe Roho Mtakatifu akupe neema. Omba dakika chache.